Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unaendeleaje, mtumishi wa Bwana? Nataka kusema na wewe tena, ikiwa ni katika hali ya mwendelezo wa somo letu linalohusu hatua ya pili. Nimekuwa na mzigo wa kufundisha kwa habari ya mtu kuwa na hatua ya pili, au mtu kuvuka eneo moja kwenda lingine alilokuwa anatamani kuliingia, au level nyingine ya kimaisha, kiroho na kimwili pia. Kwa sababu tumekuwa na wimbi kubwa la watu wengi ambao hawawezi kutunza mafanikio. Kama ni kazi akipata atafanya, ikifika mahali inaisha. Kama ni biashara atafanya vizuri, akianza, ikifika mahali ile biashara inaharibika au inaisha kwa matukio makubwa. Hata watu wengine biashara walizozianza badala wapate mafanikio, zimeisha zikawaachia madeni makubwa. Hata kwenye ufugaji, kwa sababu ukifuatilia watu ambao wanashindwa kuvuka eneo moja kwenda eneo lingine, kila eneo linamwachia jeraha. Kila wanachofanya kinawaachia jeraha. Na inaonyesha wazi kwamba huyu mtu kinachomzuia kuingia level nyingine au kwenda level nyingine, moja kwa moja inawezekana kuna kifungo hapo katikati, au kuna neema hajaipata ya kumsaidia. Sababu watu wengi walifikiri mafanikio yanatokana na juhudi au na nguvu. Ni kweli juhudi zinahitajika kabisa, lakini mafanikio yale ya kwenda mbali kihuduma, kiuchumi, kifamilia, yanahusika, yani nguvu ya Mungu inahusika sana kwa mtu. Uwe na Mungu au uwe na shetani, ijulikane kitu kimoja. Lazima mtu unayetaka kufanikiwa ujue kwamba kuna nguvu inayofanikisha. Na clip iliyopita nilikuachia kitabu cha Waebrania kinachozungumza habari ya upendo na kuzungumzia habari ya karama ambazo Mungu anaziachilia juu ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu leo tusome kitabu cha Hagai mlango wa 1, na nitaomba ukasome mistari mingi, lakini leo acha nikusomee mistari miwili. Hagai mlango wa 1 mstari wa 5 na wa 6. Imesema, neno la Mungu linasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Yaani anayepata mshahara hapati mshahara ili umsaidie, hapati mshahara ili awe na maendeleo. Anapata mshahara ili kuutia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Maana yake nini? Haya mafanikio, huyu mtu anayefanya kazi katika mazingira haya hawezi kuwa na maendeleo. Ataonekana kwenye sura za watu kwamba anaendelea, lakini hamna chochote. Maana neno la Mungu lishaonyesha kwamba huyu hata mshahara akipata anautia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Mtu wa Mungu, sikia neno la Mungu. Itafute neema ya Mungu ikusaidie. Tafuta nguvu ya Mungu ikusaidie. Kuna mafanikio, watu wa Mungu. Usiende kwa miungu kutafuta msaada. Ule msaada unaotokana nguvu za giza haudumu. Mwisho wa siku unaacha matatizo kwa watu. Lakini msaada unaotoka kwa Mungu, huo msaada wa Mungu, baraka za Mungu utajirisha, wala hazichanganyi huzuni pamoja nayo. Mungu anabariki, Mungu anabadilisha maisha, Mungu anainua wanyonge, Mungu anafanya vitu kuwatendea watu wake. Na nikwambie mtumishi wa Mungu, hata kama kuna jambo gani linakusumbua, wekeza sana kwa Mungu. Wekeza sana kwenye kumtafuta Mungu. Mungu ameweka watu. Ni kweli mtu unaweza ukasema haina haja ya kuombewa, nitajiombea mwenyewe, sikatai. Lakini huyu anayetafuta mshahara ili kuutia kwenye mfuko uliotoboka toboka, anaweza akajisaidia peke yake. Na hii usifikiri inaongelea tu watu ambao hamjui Mungu. Hata watumishi, kuna watumishi hawawezi kwenda level fulani mpaka wapate neema. Unaweza ukatumika miaka na miaka usipate hatua.
mpaka utakapokutana na Masihi wa Mungu ambaye Mungu amemtia mafuta ya kuinua. Maana Mungu amempa mtu, kila mtu amempa eneo lake. Kama jinsi unavyoona watu, hata ukienda kwenye vitengo vya kijeshi utakuta kuna mwanajeshi, sijui kama ni vifafanue, lakini nataka nikwambie, unaweza kukuta jeshi la polisi ambao ni askari wa kawaida, kuna FFU, kuna trafiki, kuna zimamoto, kuna jeshi la anga, kuna jeshi la maji. Hata unapoenda hospitali utakuta kuna daktari, kuna nesi, kuna mkunga. Yani wapo, yani kila eneo. Jinsi unavyoona hivyo vitengo vilivyo, ndivyo hata kwa Mungu ilivyo. Hata watumishi wa Mungu unapowaona, jua kabisa watumishi wa Mungu wamewekwa, kila eneo Mungu ameweka mtumishi. Mungu akubariki sana. Sikiliza nikwambie, nataka nikuache na maombi haya, kwamba nguvu ya Mungu ingie ndani yako. Kama unaumwa upone, kama una matatizo aina yote yaishe kwa jina la Yesu. Na wewe unatamani kupata breakthrough ya kwenda hatua nyingine, na achilia upako juu yako, uende ukavunje ile mipaka uliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho. Na ipiga nguvu ambayo inakuzuia kufanikiwa, na ipiga nguvu inayosababisha magonjwa na kutofanikiwa, na ipiga nguvu ya asili inayokuzuia kwenda hatua nyingine. Na ondoa mipaka uliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho, na achilia uzima na ufunuo wa kiungu ndani ufahamu wako kuanzia sasa. Mungu akufunulie jinsi ya kufanya ili ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umenisikiliza na umeamini. Bwana atafanya kwako. Endelea kutafuta neema, lakini kuachia namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi, lakini pia kwa sapoti yako. Andika hii namba, itakusaidia: 0741878388. Kama una sapoti, itakuletea jina la mtumishi wa Mungu Joshua Laswai. Mungu akubariki kwa kuwa umekuwa mtu wa thamani sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Amen.